mambo vipi, what's popping, what's trending. Tokea msanii Diamond Platnumz kuweza kuachilia EP yake, tumeweza kumuona kwamba amekuwa wa karibu sana na msanii mwenzake Zuchu. Hapo jana tuliweza kumuona akifanya fresh challenge aliyomshirikisha au aliyoshirikisha wasanii kutoka kule South Africa. Basi katika challenge hii tuliweza kuona wamevalia haya mavazi ya kulala yeye pamoja na Zuchu, ambayo bado yanazidi kuzua maswali. Sijui ni kiki tu ama ni ukweli wako katika mahusiano au ni njia ya kupromote tu EP hii yake. Kwa hivyo leo wameza kuonekana wakiwa katika mazingira ya kufanya nature walk. Ebu sikiza alafu weze kutoa comment yako. Lakini